kumusa pesa. Na minetaka nitoke, na minetaka nigopo ona. Na pokosa nisikope, chain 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 cha. Mekini fighter, mekini traveler, mekini kila kitu kama kapela. Mekini saka mapesa kakawela, ini ni gang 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 gang. Ha, sinete upuzi, tunatafuta pesa, ona makuzi. Karibu kwenye session yako ya Basketball 255. Leo ni siku nyingine tukimtizama one of the biggest superstar and upcoming star, anaitwa Haji Mbegu. First time nimeonana na Haji Mbegu ilikuwa ni Arusha mwaka 2016 akija kwenye mashindano ya Taifa Cup, ambapo hakupata minutes nyingi lakini performance yake ilikuwa ni nzuri. Of course alikuwa yupo kidogo, yupo shaky, hakuwa aggressive kama alivyo sasa hivi. Lakini baada hapo alienda akajichua zaidi mwaka 2017 akawa amerudi baada ya kumaliza masomo yake kutokea Uganda, kumaliza high school. Lakini moto uliokuwepo baada ya kutoka high school ilikuwa ni another show. Haji Mbegu alionyesha performance kubwa sana alipokuja na timu ya Arusha kwenye mashindano ya Taifa Cup hapa Dar es Salaam. Haji Mbegu baada ya hapo akasajiliwa na timu ya vijana City Bulls ambao ipo katika viwanja vya Zanaki, na performance yake ilikuwa ni kubwa sana kipindi hicho. Mpaka timu ya JKT ikaona uwezo wake na kuweza kumwalika katika kuperform na kushiriki kwenye mashindano ya Zone 5 yaliyofanyika hapa Dar es Salaam. Alionyesha performance kubwa sana, nadhani unaweza kuona hapo mi face mi dunk, aliweza kuonyesha jumpers za kutosha, mi blocks, na hiyo ndo potential aliyoonyesha. Baada ya hapo timu ya JKT kaona kwamba anafaa, na msimu uliofuatia wakamsajili Haji Mbegu awe mchezaji wa kudumu timu ya JKT. Na baada hapo alionyesha performance kubwa, akaenda kushiriki na timu ya JKT Zambia, akacheza na timu ya JKT kwenye mashindano ya bara yaliyofanyika hapa. Na hiyo ilikuwa ni potential kubwa, ikamsaidia yeye kuperform katika timu ya taifa mashindano yaliyofanyika Uganda mwaka jana. Alionyesha performance nzuri against professional players. Na hii imeweza kumweka katika moja kati ya biggest centers au biggest power forward katika Eastern and Central part of Africa. Shukran sana, asante sana kwa kuwa nasi katika kumdiscuss Haji Mbegu siku ya leo. Kesho tutaonana tena na wewe tukimdiscuss another superstar wa Tanzania. Stay safe, stay home. Fanya mazoezi ya kutosha. Kula vyakula ambavyo vina virutubisho, tukizungumzia mboga za majani na matunda ya kutosha ili uweze kuboost immune system yako kupambana na ugonjwa wa coronavirus. See you.